nilifanya course ya mobile phone repair and maintenance. Okay, mimi hapo before nilikuwa nakaa nyumbani, lakini wakati nilienda kwa sako ya NRT nilisikia wakitangaza hii short courses yenye watafanya in 3 months. So I registered myself na nikajitolea kwenda kusoma. So tangu wakati nimesumbeleni hapo mbeleni nilikuwa nategemea mzee kwa kila kitu, lakini tangu Ujuzi Manyattani nipatie course nimeweza kujimudu na nimeweza kuwa na pesa zangu kwa mfuko mimi mwenyewe. So hii ni simu ya touch screen ambayo inaweza kufungua na kutengeneza within some minutes. At least per day inapata kitu kama 800 ama sometimes 2000 kulingana na vile biashara iko. Hii ni kazi nzuri, kazi ambayo inalipa. Unaweza kujimudu. Mimi nimejaribu, hata nimeweka kuku 20 zimenisaidia. Kila siku inauza mayai, at least hiyo mayai inauza, naweka hizo pesa kusaidia mzee kupeleka watoto shule. Niko na mtoto boarding school, niko mtoto mwingine nimepeleka form 1 last year, na niko sawa kabisa katika kazi yenye ninafanya.